Simba yako inakuhitaji mwana Simba. Simba yako inakuhitaji iwe mwana Simba, uje uipiganie Simba yako iweze kupata ushindi na hatimaye kuweka sawa matumaini yetu ya kwenda robo finali. Lakini raha ya kumuona Wydad anateketea ndani ya Benjamin Mkapa kwa macho yako mawili ina raha nzito sana. Na mimi niwaambie wana Simba, tiketi yako unayonunua ya shilingi 3,000, yani hiyo sio tiketi, ilo umenunua bomu la kuja kumwangamiza Wydad Casablanca. Kwa hiyo don't take for granted kwamba nimenunua tiketi yangu. Yani umenunua bomu. Hivi viti vyote unavyoviona hivi ni kwa ajili ya wana Simba. Viti vyote hivi 60,000 ni kwa ajili ya wana Simba. Sasa usipokuja uwanjani, yani nani akalie kiti chako? Alafu kazi yako ya kushangilia, kuzomea na kupiga kelele aifanye nani? Yani ni sawa na useme Shema Alone asicheze bila sababu ya msingi. Yani asende kutimia. Utajisikiaje shabiki? Yani amga leo sicheze. Kama vile umeamua tu bana, mimi leo siendi uwanjani. Yani pale sasa sio yani pale tunapiga kelele, yani mwenye kulia analia, yani unasikana kwa na stress zako umeachwa huko, wewe njoo kae pale ulie, namna nataka kushangaa una hela mambo magumu, yani uelewe wewe njoo tu usikitike pale, lakini usisikitike kimoyo moyo kama unatoa shahada. Njoo pale upige kelele za masikitiko wa kushangilia. Na Simba yako inakuhitaji mwana Simba. Simba yako inakuhitaji iwe mwana Simba, uje uipiganie Simba yako iweze kupata ushindi na hatimaye kuweka sawa matumaini yetu ya kwenda robo finali. Lakini raha ya kumuona Wydad anateketea ndani ya Benjamin Mkapa kwa macho yako mawili ina raha nzito sana. Na mimi niwaambie wana Simba, tiketi yako unayonunua ya shilingi 3,000, yani hiyo sio tiketi, ilo umenunua bomu la kuja kumwangamiza Wydad Casablanca. Kwa hiyo don't take for granted kwamba nimenunua tiketi yangu. Yani umenunua bomu. Hivi viti vyote unavyoviona hivi ni kwa ajili ya wana Simba. Viti vyote hivi 60,000 ni kwa ajili ya wana Simba. Sasa usipokuja uwanjani, yani nani akalie kiti chako? Alafu kazi yako ya kushangilia, kuzomea na kupiga kelele aifanye nani? Yani ni sawa na useme Shema Alone asicheze bila sababu ya msingi. Yani asende kutimia. Utajisikiaje shabiki? Yani amga leo sicheze. Kama vile umeamua tu bana, mimi leo siendi uwanjani. Yani pale sasa sio yani pale tunapiga kelele, yani mwenye kulia analia, yani unasikana kwa na stress zako umeachwa huko, wewe njoo kae pale ulie, namna nataka kushangaa una hela mambo magumu, yani uelewe wewe njoo tu usikitike pale, lakini usisikitike kimoyo moyo kama unatoa shahada. Njoo pale upige kelele za masikitiko wa kushangilia.